This is Local Life TV. Tafadhali bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili upate kutazama video zetu zote. Wakati wa vita vya Kagera, brigadia namba 207, kikosi ambacho kilikuwa cha kwanza kabisa kuisogelea ngome ya Nduli Idi Amini. Kikosi hichi kutoka nchi ya Tanzania kiliongozwa na jenerali Black Mamba au unaweza kumuita Black Jaka. Unaambiwa Black Mamba na kikosi chake walitumia usiku wa siku tatu kupenya katika maji na matope yaliyokuwa yamejaa mamba wengi kwa wakati huo. Unaambiwa kwa ujasiri mkubwa Black Mamba alikuwa akiswampo katika maji na matope yale. Alikuwa akitumia bastola ya mkononi kuwashambulia mamba ili aweze pata nafasi ya kupita yeye pamoja na kikosi chake. Baada ya Black Mamba kuweza kukivusha salama kikosi chake katika sehemu hii yenye mamba wengi, ndipo wanajeshi wenzake waliweza kumpa jina hilo la AKA ya Black Mamba au Black Jaka. Japo naambiwa wakati Black Mamba akikivusha kikosi chake katika eneo lenye matope maji pamoja na mamba wengi, radio call waliokuwa akitumia kwa mawasiliano iliathiriwa na maji, hivyo kupelekea kupoteza mawasiliano baina ya kikosi cha Black Mamba pamoja na makao makuu ya jeshi la ulinzi wa nchi ya Tanzania. Lakini hali hii haikumzuia Black Mamba pamoja na kikosi chake kukamilisha mission yao ya ukombozi. Kwani unaambiwa Februari ya tarehe 24 mnamo mwaka 1979, Black Mamba pamoja na kikosi chake walishiriki katika vita kali iliyopiganwa katika maeneo ya Masaka. Unaambiwa vita katika eneo hili la Masaka ilikuwa ni kali sana hadi kumpelekea Nduli Idi Amini kumtuma kamanda wake mtiifu Luten Kanali Abdul Kisule aende kuongeza nguvu katika eneo lile. Lakini uwepo wa Kanali Abdul Kisule haukusaidia kitu chochote, kwani wanajeshi wa Uganda walizidi kushushiwa kipigo kikali kutoka kwa wanajeshi wa Tanzania, kikiwemo kikosi cha jenerali Black Mamba. Ndipo Nduli Idi Amini alienda kuomba msaada kwa rafiki yake, rais wa Libya wa zamani, marehemu Muammar Gaddafi. Muammar Gaddafi alimsaidia Nduli Idi Amini kwa kumpa wanajeshi wanaofikia idadi ya 1000 na kisha kuwapeleka wote katika eneo lile la Masaka. Lakini hata hivyo haikusaidia kitu, kwani wanajeshi kutoka Tanzania kikiwemo kikosi cha Black Mamba walikifutilia mbali kile kikosi kilichotoka nchini Libya kisha kuuteka mji ule wa Masaka. Eni unaambiwa hadi kufikia Aprili ya mwaka 1979, wanajeshi wa Tanzania walikuwa wameshaliteka eneo lote la Kampala. Black Mamba na kikosi chake ndio aliyeweka chini ya ulinzi makazi aliyokuwa akiishi Nduli Idi Amini dada. Tena unaambiwa hata vile vitu personal alivyokuwa akivitumia Nduli Idi Amini kama vile bastola ya mkononi, saa pamoja na dokumenti zote zilikutwa mikononi mwa Black Mamba. Unaweza jiuliza Black Mamba ni nani na ni kwa nini binadamu akapewa jina la nyoka huyu mwenye sumu kali? Sasa ngoja nikupe story fupi ya shujaa huyu wa Kitanzania, Black Mamba, au unaweza kumuita Black Jaka. Ili kuendelea kutazama video hii, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Black Mamba, ambaye kwa jina halisi alifahamika kama John Balter Walden, alizaliwa Tunduru, kusini mwa Tanzania, mnamo mwaka 1939. Baba yake alikuwa ni mtu mwenye asili ya Uingereza na alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Tunduru kwa wakati huo. Baba yake alikuwa akifahamika kama Stanley Arthur Walden
na mama yake alikuwa ni mwenye asili ya Tanzania, naye alifahamika kama Violeti na Mbela. Akiwa na umri wa miaka mitatu, John Walden pamoja na bibi yake upande wa mama walihamia mkoani Mbeya. Baada ya vita vya pili vya dunia kumalizika mnamo mwaka 1945, John Walden alichukuliwa na baba yake mzazi ambaye kwa wakati huu alikuwa amehamishiwa kikazi maeneo ya Njombe mkoani Iringa kwa wakati huo. John Walden alianza masomo yake ya shule ya msingi na kuhitimu darasa la 10 mnamo mwaka 1956 katika shule ya bweni inayofahamika kama Tosa Maganga Boarding School. Mnamo mwaka 1957 alijiunga na jeshi la kikoloni lililokuwa likijulikana kama KAR au The King's African Rifles. Akiwa jeshini, John Walden alikuwa ni kijana mchangamfu na mwepesi kujifunza. Alipewa kazi kama utunzaji hazina, ukarani na ukarimani kwa wakati mwingine. Baada ya Tanganyika kupata uhuru, John Walden alikutana na vikwazo vingi, kwani alikuwa na asili ya kizungu kwa upande wa baba. Kwani kwa wakati huo wazungu wote hata wale machotara walionekana ni wakoloni tu. Alivumilia ubaguzi wote jeshini, alikuwa ni mtu mcheshi na mara nyingi wanajeshi wengine weusi walisahau kabisa kuwa Walden alikuwa ni mtu mweupe kutokana na ucheshi wake. Uwezo wake wa kulenga shabaha, kugundua aina ya silaha kwa kusikia sauti na mbinu nyingi za kivita zilimfanya akubalike zaidi. Kati ya mwaka 1962 pamoja na mwaka 1963, John Walden alihudhuria mafunzo maalum katika shule ya kijeshi iliyokuwa inaitwa Undershoot nchini Uingereza. Mnamo mwaka 1963, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimwapisha John Walden kuwa Luten, akiwa pamoja na Luten mwingine mzawa aitwaye Erisha Kavana. Enapo baadaye, John Walden aliteuliwa kuwa mkuu wa kambi ya JKT inayopatikana maeneo ya Mafinga mkoani Iringa. Ni unaambiwa kati ya miaka 1970, John Walden aliongoza operation za kijeshi kusini mwa Afrika kusaidia kuzikomboa nchi kama Msumbiji, Zimbabwe pamoja na Angola. Wakati wa vita vya Kagera, John Walden alikuwa kati ya makomando wachache walioteuliwa kufanya jaribio la kuiteka Kampala. Tena unaambiwa John Walden ndiye aliyeongoza kikosi kilichovamia makazi ya nduri Idi Amini, na walifanikiwa kupata tuzo pamoja na nyaraka kadhaa ambazo zilikuwa ndani ya chumba alichokuwa akilala nduri Idi Amini. Ili kuendelea kutazama video hii, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Baada ya vita vya Kagera kuisha, watu wengi waliamini kuwa John Walden angetauliwa kuwa mkuu wa majeshi, lakini haikuwa hivyo. Lakini unaambiwa tabia yake ya uchangamfu pamoja na ucheshi iliendelea kuwa pale pale kama kawaida. Kwani John Walden alikuwa ni mtu mzalendo aliyejitoa kwa ajili ya nchi na sio vyeo wala sifa. Mnamo mwaka 1989, John Walden aliitwa kuongoza operation muhimu dhidi ya majangili waliokuwa wakivamia wanyama pori hususan tembo. Operation hiyo iliitwa Operation Uhai. Tena unaambiwa John Walden nyakati za usiku alikuwa akitembea nyikani kwa ujasiri pamoja na kikundi cha askari wa wanyama pori. Eni unaambiwa silaha ya pekee ambayo John Walden alikuwa anapenda kuitumia katika operation hii ya uhai ilikuwa ni bastola yake ya mkononi ambayo alikuwa anapenda kuipachika katika mguu wake.
Operation hii ya uhai ilisaidia kupunguza mauaji ya tembo kwa kiasi kikubwa kwa wakati huo. Meja Jenerali John Bolter Walden, aka Black Mamba, au naweza muita Black Jaka, alifariki dunia mnamo mwaka 2002 tarehe 7 ya mwezi wa 7 na kuzikwa mjini Mbeya nchini Tanzania. Hivyo basi, huyo ndiye Black Mamba, komando hodari wa operations za mstuni na mlenga shabaha ambaye hajawahi tokea katika historia ya jeshi imara la ulinzi ya nchi ya Tanzania. So kama wewe ni Mtanzania au ni mwana East Africa, ningependa ucomment hapo chini. Je, unazani John Walden aka Black Mamba anastahili kuwekewa sanamu lake nchini Tanzania? Baada ya kutoa maoni yako hapo chini, pia usahau ku like pamoja na kushare post zetu. Ciao. This is Looking Like TV.